Nakimi, baca baru mai fikir sih dah. Cuma mu mai fikir guys, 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 pasal apa saja? Pasal apa? Ah, ni kau tu, babe. Ya, dia sasa sini, sini ini bersanggul lek ni bersanggul. Ani tu amana? Yesterday na shuku. Na shuku nini sasa? Ai, moro wangu aje sasa moro wangu aje. Yo kuagiana misi ami. It's normal for girls kuagiana ama ni aje siti. Hapana, ai, kwani? Mimi si ami. Uamini nini? Uamini nini? Uamini nini? Yesterday na hapana. Uamini nini? Na sisi tu mnabie. Tunabievaje. Kaa utaki si uende. Rudi mali umetoka. Rudi, ai. Ulikuwa unaenda wapi siti? Huku hivi kwa shop. Kwa shop, ai. Unaweza rudi, mse. Unaweza rudi, ala. Rudi. Enda mali umetoka.